Moto wa Kariakoo leo ni mwanzo tu. This is just the beginning. You will hear and see more. Mtasikia na kuona zaidi. Na ukiuliza kwa nini? When you ask why? Hakuna technical problem yoyote. I don't know what metoa sababu gani. But the issue is a demonic spirit. Lakini issue ni roho ya kipepo. Kwa mwisho wa mwaka huu, by the end of this year, kuzimu inahitaji vifo vya watu. Hell needs the dying of men. Na Tanzania, the demons that have been released are demons that come in form of fire. Na kwa Tanzania mapepo ambayo yanaachiliwa ni mapepo ambayo yanakuja kwa namna ya moto. Tuombe. Let's pray. Ili madhara yasiwe makubwa zaidi. So that the effects may not be even bigger.